enye waja wa Mwenyezi Mungu, inna hadha rasul al-karima, hakika mtume huyu mtukufu, hadharana, alilokuja nalo kutoka kwa Mola wake, ametuhadharisha sisi, fi dinihi anuhudisa, kuzusha mambo fi dinihi, katika dini yake, ma mambo ambayo laisa minhu, hayamu katika dini hiyo, hakuja nayo. Faqala sallallahu alayhi wa sallam, basi mtume akasema katika kutuhadharisha huko, wa iyyakum wa muhdathatil umuri, tahadharini nyinyi waislamu na mambo ya kuzuliwa zuliwa, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila lenye kuzuliwa ni uzushi, wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotovu, hakuna uzushi uliokuwa mzuri katika dini ya Mwenyezi Mungu. Waqala akasema tena mtume vile vile, wa iyyakum wa muhdathatil umuri, na tahadharini nyinyi na mambo ya kuzuliwa katika dini, fa kulla muhdathatin bid'a, kwani kila lozuliwa ni uzushi, wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotovu. Waqala na akasema, man amila amalan, yoyote aliyetenda tendo lolote akadhani kwamba atapata thawabu, laisa alayhi amruna, hakuna katika tendo hilo amri yetu, mtume anasema hivyo, fa huwa raddun, tendo hilo ni lenye kurejeshwa, haltakiwe, napigwa na mwenyewe la uso, hana habari mwenyewe. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine mtume kasema, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika jambo letu hili la Uislamu jambo ma laisa minhu, ambalo halimu, fa huwa raddun, jambo hilo ni lenye kurejeshwa.